Hapana jamani, huwezi kuja visima vya watu kimya kimya mpaka uimbe nyimbo za kweli. Sasa unataka nisiimbe nyimbo za mwana? Hapo penyo umezidi sasa. Sasa unanipangia, mbona watu wa Kigoma waga mna kawivu? Hebu ntolee wehu hapa alione. Ujaona visima zote paka uje ambacho mimi nateka. Sikiliza nikuambie, unasikia? Hapa sio Kigoma, hapa sio kwenye treni za kwenda kwenu Kigoma wala sio station. Wewe shimu Kigoma wewe. Treni ya Kigoma sina kubeba hapa hadi Tabora inakushusha. Sasa treni ya Kigoma mnakula bila treni ya Kigoma wewe unafika kwenu? Nafika. Kwenda kwa sababu inabidi kutoe hapa paka Tabora ndio upate treni ya mwanzo. Wewe akili hauna. Wewe ndio una akili wewe, lione kwanza. Kama aliyehu. Unaleta mambo ya tujaji. Mnabadilishwaga mabehewa mkifika pale Tabora. Sikiliza. Njote maji. Si chote. Sasa ziki, nichote maji wewe, nyau. Hapana ntolee wewe. Napanda. Kitu tu, hebu toka hapa. Naona pandaje na viatu mkisima cha maji ya kunywa. Sasa wewe unaniletea jeuri zako za kipumbavu. Ndio panda na viatu. Sasa nipishe nichote mwenyewe. Hebu toka hapa, ni mauchafu bana. Sijui lipoje. Nikoje kivipi? Pumbavu. Hebu sogeza ndoo sasa. Kumbe unani appreciate yeti. Si chote sasa, si teki. Au chote yeti. Ni auchoa. Kitu tutatumbukiza kivutio. Unatumbukiza? Tatumbukiza kivutio. Tumbukiza nikuonyeshe. Tumbukiza. Unafikiri nashindwa? Tumbukiza. Kitu tu unafikiri nashindwa kutumbukiza? Tumbukiza. Kitu tu. Epa, kumbe wewe unajua. Nataka nikukoveshe leo. Ah, kitu tu janijua. Wewe tumbukiza nikuonyeshe kazi. Hiki si kivutio. Kitu tu janijua. Unatumbukiza? Eh. Unaona kizima kilivyo kirefu bana? Tumbukiza na maviatu yako bana. Unaona ulivyotumbukiza na maji yako? Wewe viatu utoki kivutio utajijua mwenyewe na mimi ndo naondoka. Sasa nisikilize. Si umetumbukiza hicho kivutio? Beba ndoo yako uondoke. Mimi nakuja kupitoa hapo na kuonyesha. Kama aliyehu sijui lipoje. Yeye ambaye. Yaani nyewe Miss Joy kuona msukuma live. Wewe unanielewa? Kuna masuku ili litakuwa limechanganya kabila hili sobo. Unapotumbukiza hicho kivutio unafikiria hamna limbati? Limbati siri hapa. Kuna mambati ya kutolea wewe pumbavu. Ishi kama juu kama vile unataka ku. Hapana usinigonge nalo sasa. Gongera nini pumbavu wewe nakusongola. Nakupitisha vizuri huko. Je, wewe pumbavu. Unataka kuleta nini? Sasa na wewe mti mtulia. Umeona kwa kama mambati. Kitu tutolea kula ndio kuna misumari mingi. Wani kwa kuna kamsumari kamoja. Kama msumari kamoja. Kumbe halina akili hili. Niache kwanza. Unanivuruga wewe pumbavu, unajua? Acha kwanza. Nafanya kuroteti. Nafanya kuroteti alafu najua mnafanyaje. Alafu nakukomesha. Kitu tu una akili timamu wewe. Sogea. Eh bana supi sogea hapo mwenyewe. Nataka nikuonyeshe kama mimi ni mastermind. Toka. Eh bana utanitumbukiza hapo kutumbukiza kweli. Nakutumbukiza kweli. Bumbavu wewe. Zenze mama rude zenze. Unatembea mate. Yaani unaimba mkisima huko. Sasa nisinge nyimbo za kwetu wewe. Ndio sisi sasa si mate anaingia. Acha yaingia. Na unajijua na kibungula. Ndakojoa na kukojoa. Hebu kwenda huko. Ndio maana umepalikwa, umeenda kujigemla kwa mwanaume. Zenze mama rude zenze. Acha kupiga kelele miji hatu kuimba nyimbo za kwenu. Yaani kimaliza kulitoa hili. Unaona hili? Ish. Kazi unayo. Kama aliyehu, kazi unayo nakwambia. Zenze mama rude zenze. Unatemema mate bana. Ii. Zenze mama. Nani ndo naimbia mom kisima? Zenze mama. Zenze mama. Unawajua wasukuma sasa wewe hizi wapi? Mtafujo hapa. Wasukuma tuna mangu. Na wewe unajua waha. Ukitaka ule ugali mkubwa ushibe waha muha wewe. Nikuonyeshe. Sawa. Nataka nikuonyeshe kitu kizuri ambacho utakifurahia kwenye maisha yako. Eh bana wewe si umedumbukiza gereni? Na si umefanya makusudi. Sasa mimi kitutu. Hapana jamani. Kwamba mimi ni nani? Ah, teka tena kuna. Ah jamani, jamani ile kitu tuli mezidi sasa. Tuvigae. Tuvigae vya urafiki bana. Mimi siwezi kuwa na rafiki la namna hii.